la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Natangaza kuhani mkuu alienda na damu kwa ajili yake na kwa ajili yangu, lakini haikunitakasa, haikunikomboa, haikunisamehe dhambi. Waliteketeza dhabihu, haikunifanyia chochote. Walininyunyizia damu ya ndama, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, haikubadilisha mwanadamu. Dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka ambazo hazikuweza kunibadilisha na kunikamilisha, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipokuja akawa dhabihu na kuhani mkuu, hakuingia kwa damu ya vitu, aliingia kwa damu yake, na kwa damu yake nimepata kukombolewa, nimesamehewa dhambi, nimetakaswa, nimefunguliwa kwa dhabihu ambaye ni Kristo, na kwa damu ya Kristo Yesu. Kupitia dhabihu ambaye ni Kristo na damu ya Agano Jipya ambayo ni damu ya Kristo, ninasimama leo kwa ajili, nimeamini, natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, hakuna damu ya ng'ombe itaweza tolewa ikaniharibu na jamii yangu na vitu vyangu. Hakuna damu ya mafahari itakayomwagwa popote itakayoniharibu. Hakuna damu ya ndama inaweza niharibu. Hakuna damu ya kondoo, damu ya mbuzi ikitolewa kwa wachawi, kwa waganga, kwa majini, kwa ushetani, maana popote kinyume na mimi haiwezi kufanya kazi. Haina nguvu juu yangu, haina nguvu juu yangu, kwa sababu sacrifice ambayo ni Yesu iko na nguvu juu yangu. Damu ya Yesu iko na nguvu juu yangu, na kwa ajili ya hiyo hakuna sacrifice nyingine iko na nguvu juu yangu. Hakuna damu nyingine iko na nguvu juu yangu. Kama kuna damu ilikuwa inaniumiza, kuanzia leo ninaivuta kwa damu ya Agano Jipya, ninaivuta kwa damu ya Agano Jipya, ninaivuta kwa damu ya Agano Jipya, na imaliza nguvu, na maliza nguvu, na maliza nguvu. Hata damu ya kwetu, damu ya masikini, damu ya kushindwa, damu ya kulemewa, damu ya mabaya, leo kwa damu ya Yesu nasimaliza nguvu, nasimaliza